Pendeza. Yeah, bwana, sasa imekuwa na urudi, una tabia mbaya wewe. Haya bwana, haina shida, sijambo, shikamoo. Yaani umetoka hapo, yaani
Mbona tunachoka vibaya hivyo? Yaani nilipotoka kule nimetembea mimi ni mrefu. Hii nyasi iko chini. Kwa hiyo sikukuona kabisa. Uliposimama hapo kwenye? Sikukuona kabisa. Nilipopita hapa. Naona bwana kule kuna mtu amekaa hapa. Ndio maana nimekutupia jicho hapa nimekusamia niko pale. Mimi nakuelekea. Ukweli ndio wapo. Nimekuja mimi mpaka hapa, nimesimama hapa, sawa. Mpaka hapo sawa. Yaani kwa kujieleza tu kwa vizuri, eh. Naongea na wewe bwana. Ila aliyekaa pale anaonekana miguu sivyo ni nani? Nilipokuja hapa. Nilipofika hapa nimekuona. Hapa ndio nimekuona. Wewe umeona kunisalimia kule? Nimekuona mimi nimeongea sana kwa pesa, salama. Sababu hata watu